Tinga nende yogo ichani ni igo mwadmo mwanelewe skuru yoboroso ya mokwerero asiri ya Barnaba sundie kinya kundi ni igo emambi ya elitukwelela nyara kago toka gesungeti engoli nyomba mwae asiri kinyurukia mokorogosi yigo toka asiri wadi ya kimerebunge kututumasawe kaunta jamira kwa ningana ne hamate ya aje nyagosira ni igo atabu atabima nyere libinde vionsi wanangu chiani kikwerusi wa moyo usingu irani kitambu kere kigyo kwengenta kule nde ni igo abaminya wanyariba kusemigo sawa ntuni wanyariba kusemigwa agosanga na abamu abo hanenekaribu wa tobo kongu buonde buensi umobiru nyagosira ni igo rusi wa sense meyo na banyanyimbo kuruwa sikitaseni kiamanga asoirua asingendu ya ram agosanyi kitali ya ram county ya Kisii ya sintu wa coroner akunya go sominya jichia na njengo sominga lekugi sintu wa kolega siamu senjere ndino to akume na na chiobis karama ngana atwanya ibu atu akabukum aro lende nkingo kwa ari yomungi na mate yomungi na mangana sali kresein mungno mintu no yomwabo muga kanka toimuka ga toamunuka go jana na tukaru toika atwanya na maena Masirete, na ndo mwenye kiku mwajari. Kamalieta nkoro kukenyaga Fred, kuduwasi skuru ya mkwerero didi, imambiale ya retu rasenka, yomu laka Barnabas, nyakundi, uyuro mwedi ticho ito hasi skuru ya mkwerero. Etu wanyora, uchumbe yoko sila kwaya, asumu ichana omonene. Mwalimu Barnabas, nigari kwa nyumu mwalimu, utasupport ya sana hasi skuru, ole friendly, kuchia se kero mondo, hawa igoli, hawa nafunzi, na hawa alimu. Igeta wakata ya vanga, pole sana kuchia se family, aso wakwe keranye kekero. Samari ya tanguru kwa Madam Violet, kwa buka. Kuruwa se skuru yogurusu ya mkwerero. Aso mwalimu paru nabas, alimu mwaditicho ito. Asi mambia vono, ni watuwa nyora, misi chini yoko wasa. Singi njuni watuwa nyora, ngu mwalimu ito nyora kwa haya usina. Ntubuna barimu ne community yansi ya mkwerero. Ni watu wawa nubuwa, kuikia buna kukwera tuwacha ya kuchakwa niki ngumale mwita maene uraliri. Ni watu wanyo wala mangana ya sema ambia, mwana wa yei cha mwane. Kitura hile kasa kumina mbi na nusu, oto tura. Oto tebi nga tu wanyo ule tata kakwete ero. Na watu kitu wanyo kako cha tu wanyo wala nekene, na kakwete. Yono ya vile kiranye kiru sana se familia kire familia ya tuwa lile ama kweli kire ngaki. Yoto saba nyasaye nga atole mi na inde alemina abana bae abu atigire maya numuru.